msitu wa Sitwe. Msitu huu una ukubwa wa hekta 109.31. Humu kuna nguruwe, kuna mbawala, wanyama wakali ni chui ndio waliomo humu ambao wanakuwa ni wakali. Kwa jina anaitwa Christopher Peter Mtindo, ni VGS wa kijiji cha Mwesi. Kazi ya VGS jinsi ambavyo nilipata, kwanza nilianzia kwenye mgambo, baadaye nikawa nimeenda mwaka 2014 nikawa nimekwenda kusoma chuo cha wanyamapoli pasianzi mwanzo. Mimi nafanya ulinzi katika msitu wa Sitwe kutoka kwenye kijiji cha Mwesi. Faida ya huu msitu, kwanza moja, tunatunza mazingira. Huu msitu umebeba vyanzo vya maji ya mito 12. Kwa hiyo yale maji yanaenda kwenye jamii, jamii kule wanatumia. Na mimi vile vile kuwepo hapa napata faida kwa sababu hapa nimepata ajira. Changamoto ni ndogo ndogo tu ambazo zinatatulika. Pengine uchomaji wa moto ambao sio moto kichaa, unakuwa ni moto wa kawaida. Hakuna watu ambao wanaweza kuja kukata miti kwa sababu kwanza ulinzi upo, na sasa hivi wameshaelimika kwamba nini maana ya kuhifadhi misitu kwa sababu wanapata pesa kwenye hewa ya ukaa. Kwa hiyo hewa ya ukaa wameona majengo yapo yamejengwa kutokana na mradi wa fedha ya hewa ya ukaa.